Munajua watu ya pwani. Bandari yenu ilikuwa imepotea. Imesukumwa, mumepata shida mingi. Na yule mlikuwa mnachagua alikuwa amenyamaza. Lakini tangu tuchukue ushukani, agizo la kwanza la rais mpya wa Jamhuri ya Kenya ni bandari ilegeshwe hapa Mombasa, na imelegeshwa. Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba uchumi wa pwani utafufuka. Na hivi karibuni nimemwambia gavana, mimi mwenyewe nitapata nafasi tukuje na hawa viongozi, tuzunguke bandari tukiangalia vile biashara inaendelea, kwa sababu tunataka kufufua uchumi wa hapa pwani. Tungetaka, we would like to confirm to the people of Coast Region that the Ruto administration has thwarted the attempts to steal the port of Mombasa by the lords of impunity, state capture and conflict of interest. Hii bandari yenu karibu iende. Pale siku za mwisho mwisho ya serikali iliondoka, walikuwa wamefanya ukarabati wa kuimbia nyinyi bandari ya pwani. And I would like to thank the board of directors of the Kenya Port Authority for their patriotism, because they refused to allow